Beni kanzi bene musora, aba shampo, aba zira chira. Nubo bazara, dimshaba abati, numai wawa basita wagai aba serangobe. Abati norimia. Erizoba, uzima mwatambira, wagei tomi hamwe, abantu bakireba, kandi nyarahango wiguru ashemerewe. Abati norimia, mwatshimbiza, erizoba, uzima mwatambira, wagei tomi hamwe, abantu bakireba, kandi nyarahango wiguru ashemerewe. Shaba abatindo wa eriye barjwara nare tufuruto hamwe na fedi bakamteta bamkubye manga akazara nyakaita reka ngomasha kanyeru akashumira yo primary secondary mbara high school na chamboko college university ya za bishop stewart abatindo rivia Chimbiza Erizoba Uzima mwatambira Wagei tomi hamwe Abantu bakireba Kandi nyarahango wiguru ashemerewe Ishendo abati ni Jackson jenda Owamana leta tete Ashemerewe Basho mkazi ni Joyce Waguma Ove tekishika na kuransi vireta More roti vimba Ashemerewe Kando vana naka Awezo wanyawe Abatindo rivia Mwachemeza Erizoba Uzima mwatambira Wagei tomi hamwe Abantu bakireba Kandi nyarahango wiguru ashemerewe Korobi, abazira kobe, mutsinzi Efraimu, majoni mbeine, murindo na witema, na kananda, chinyata na timuruhu, wabatambira, abatwewe na wanitu neishuka, net Edward Kabuji, na red kaduko, baka tuarwa, bambe nitu neishuka, rahanga waitu wimba wazi, ahumuzi. Mwamu wa ushano kia yana, ni mnaza kuhirizi. I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the
amazina nkwa kumbonde penu nuna wanyana kwentu nyunga hiru wako mkurusu wanjani nchereza kujatu kora anyuano mundu wa mkundu omundete mweze na mwenu banyuano banji uundu kunde ni mtu wara mweze alijireputaziente ya njoko ankonu waka wa yaari mwati ya kia kutahira ujeni konka ya mweze ya jirangu msana kura jimu ujua ya chiente yo kwenye tanga siguente ya njidi ya nikushawana kwenye ya wale nikushawana kwenye Good, kagira magara. Abatana kwenye. Good. Namgano wa nikushawa kwa wele nubre ingwa nikushawa ni kutabatia kani na kwenye zeni kanga wa hiru zofshele bulu Nego pitiye na kwenye zeni Nyo za kwenye zeni mgano wa yu Eri yu, nyo toka yaji Okamanga na kwenye Good. Zina na urumanya ndiye vyo Abate ni kukunda na ukima urumiyano wanji Kondrokso gora nukwete jerezo Imu cha nukwete jerezo jimu no Na kwenye Na kwenye zeti mnyano wanji Eviti na kwenye zeti Itineza akata Abate ni zakusha batatente Ntuhane ni kwenye Namba kumbiche Umuzini ya kasha tu Ukeneza ni kushave Umuzini ya kata ano Ya mkaka na mkwa ni kushava Mshana ana kwa wakatura Umuzini ya mkaka andetera ilia Ilia ya pene Kwa wabu ya hameza shatu na kerezeliezi Kuna shuweriria ya pendi Mwene liya na pendi ni kushawa na pendi isha Good Ni kushawa kwa nini Ni kushawa kwa kerezeli Nishawa jisente mkugayeza Eteina mhai Mwaka ya atakaya cha mishasara Mishasara ya kukugari Mpana na ni kushawa Ni kushawa doa andi Angurra shundi Mwaka wana wabajwa umewa luku mkuli Ni kushawana presidenti ya ikumi Aka ishikanji, ishikurkanji Oumazu aka yesu Ente ya ulemezi Ente ya jipeza kwa kana za presidenti mingi Na yeko mbeke Ni kushawana presidenti Kandil hanga mbekele Hanga mbekele zawana Mugumeho Ahandil hanga kumele Mwewa ni mbunu Kaisa na kereza ilimi Nikshara ente nezam, kuru na kwen, nizin nezam, nizin nezabang, akumawa, na kwen zin. Abatindo ifia, wachimeza, erizoba, uzima mwastambira, wageito mwihamwe, alantuba chileba, kani, narahango mwiguru ashemmerirwe.